From today onward, nimepiga marufuku wanasiasa kuzungumza ndani ya kanisa Anglikana. Hata media mkiweka leo kamera hapo, hawataongea. Na tutaanzia hapa, tutakuwa All Saints next Sunday consecration, tutakuwa Meru, tutakuwa Marlal, Malindi, na kwa sababu wanakuja mirengo tofauti, nikiwapatia leo wa mrengo wako hapa, wale wa mrengo mwingine watakuja watasema hata na sisi tupewe nafasi. Na hiyo nafasi hakuna, na hata juzi niliona wanasiasa ndio wanasema the church is a no go zone, they must be present there. But let me say this, the Anglican Church of Kenya is a no-go zone for political rhetoric and whatever happens.